nikukumbushe. Hivi amesema Jumapili exactly au Jumapili alisema alikamwe? Jumapili alisema alikamwe. Lakini makamu amekwambiaje? Faisa na mapenzi na atakuja kuichezea. Hilo una wasiwasi nalo hilo? Hapana, hilo sina wasiwasi nalo. Kwamba ana mapenzi na Yanga. Mapenzi na Afrika, kwani si ni mapenzi hayo ndio yalimfanya acheze wala hata Singida United ambako alisajiliwa akapelekwa Yanga Afrika akahudumu kwa muda mrefu, si ndio? Akacheza kwa jitihada zake zote, akatoa nguvu yake kwa mapenzi, akakubali kulipo kile ambacho baadaye kilivyokuja kujulikana watu wakaona kama analipo kidogo, lakini alikuwa anacheza akiwa na mapenzi, nafikiri. Kwa hiyo mapenzi yeye kuipenda Yanga Afrika sijawahi kuwa na wasiwasi nayo, na kwamba anaweza kuja kucheza pia sijawahi kuwa na wasiwasi nayo, kwa sababu mpaka sasa yeye amevunja mkataba na Yanga, wanajua amevunja mkataba, lakini wanaweza wakafikia makubaliano kuingia mkataba mpya, kwa sababu si ndo mwanzo aliingia mkataba pia. Kwa hiyo haya yote yanaweza kutokea pia. Kwa hiyo swala la mapenzi alijawahi kunitia wasiwasi. Ila mimi katika hizo kauli hapo jana nikasikia kauli ya kutoka kwa afisa habari kuelekea mchezo wa kesho kutwa, akitaja kwamba Faisal atakuwepo na wachezaji wote wa Yanga watakuwepo. Simemsikia jamani Faisal hapa makamu anasema ni mchezaji wa Yanga. Ya sasa wachezaji wote wa Yanga siku hiyo watakuwepo. Unaona eh? Na ile imeathiri kidogo, imekwenda mbali kwa sababu watu wengi wameichukua kama Faisal atakuwepo kiwanjani kucheza. Umeona? Huo ndio mtazamo wa watu. Yaani wameichukua kama ile issue ishakuwa resolved. Yeah, kwamba atakuwepo kiwanjani kucheza, na kwa sababu nadhani afisa habari kabla ya kwenda Mbagala Zakiem alianza kwanza kwenda kwenye chombo kingine cha habari akazungumza na akanukuliwa akisema hivyo hivyo, Faisal atakuwepo kiwanjani Jumapili. Basi sasa, kama kauli kaitoa afisa habari, basi ujue ni jambo kusema kweli inawezekana lina ukweli, maana afisa habari anaweza kaenda kule akadanganya namna hiyo maneno kama haya. Sinachelea kusema amedanganya, lakini sina wasiwasi kusema kwamba hajasema ukweli. Sasa kama mimi nachelea kusema, una wasiwasi gani bwana jemedari? Sidhani kama hajafika. Jumapili imefika kwani? Sidhani kama ameongea ukweli, kwa sababu zangu ni chache tu. Sababu ya kwanza, Faisal aliondoka Yanga Afrika tarehe 22 Disemba mpaka tarehe 22 Januari ni mwezi mzima, mpaka tarehe 19 Februari siku ya mechi ni siku tatu kabla ya miezi miwili. Yani akirudi kuja kiwanjani anakuja kufanyaje? Anachezaje mchezaji wa namna hiyo? Mwalimu amemwasisi vipi? Kwa hiyo kwa swala la kucheza kwanza limeondoka hapo automatically. Si alikuwa anacheza cheza Zanzibar kule? Kucheza cheza. Sasa Yanga itakuwa timu ya ovyo kiasi gani kama mtu anacheza mtaani kwake tu akija anacheza huko kwenye timu? Kwa hiyo swala hilo mimi nalikataa kwa hoja ya hapo. Lakini sehemu ya pili, Faisal bado ana kesi na wakili wake amesikika, hata jana tulimsikia hapa anasema ana kesi na kesi itakwenda mpaka tarehe 27 nadhani ndio siku ambayo kutakuwa na marejeo ya kesi. Na kama wakili yupo hapo eh? Na jana tulimsikia. Na kama itatokea Faisal atakwenda kwenye mechi, awe mshabiki awe mchezaji, maana yake kesi imefanyaje? Labda pengine ndio Jumapili wanaenda sasa kama kumtambulisha sasa kwamba ndio amerejea kundini. Au mimi sikatoi chochote ila mimi najaribu kujenga hoja zangu za kwani Jumapili hata kuwepo kwa maoni yangu mimi. Unanielewa? Haya ni maoni yangu. Najaribu kuyajenga kuona nakataa akili yangu kuaminiki kuniaminisha kwamba atakuwepo Jumapili. Unajua watu wengi wamefika hatua. Niko kwenye grupu moja nilikuwa namuonyesha ndugu yangu hapa asubuhi. Nimeona voice note mtu anasema bwana huyu mtu atakuwepo Jumapili kiwanjani na mashuti yale. Sisi wale hatuachi. Ndio. Mimi nimeona kikosi kinapangwa. Na yeye yumo ndani. Unanielewa?